Qur'ani itabadilisha maisha yako. Ama katika visa vya watu waliokuwa kiishi sasa, mmoja kati waliishi zama zetu alikuwa na mitihani. Na mtihani mkubwa aliyokuwa naye ni kwamba ameolewa miaka mingi na hajawa ni mwenye kupata mtoto. Jambo hili likamtia huzuni. Akawa yatafuta kila mbinu, huku akienda kutafuta madawa za kienyeji. Na mara nyingine akisafiri kwenda kwa madaktari wakubwa wakubwa. Njia hiyo yote na bidii yote ni kwamba yuwataka kupata watoto. Ayuha alahibba, akawa ni mwenye kuisoma Qur'ani siku moja, akawa ni mwenye kuizingatia aya hii Mwenyezi Mungu aliposema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aya hii alipoizingatia akasema nitaitekeleza katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu asema yule anayeleta istighfar kwa wingi itabadilisha maisha yake. Anayetafuta watoto, istighfar kwa wingi. Anayetafuta riziki, istighfar kwa wingi. Anayetafuta mali, istighfar kwa wingi. Akaamua kuanzia siku hiyo hawi ni mwenye kuiacha istighfar. Alipofanya uamuzi huo, basi asema haikupita miezi kadhaa ila Mwenyezi Mungu alinijalia nikaweza kubeba mimba na nikajifungua nikapata mtoto. Maisha yake ilibadilika pindi aliposhikamana na Qur'ani. Maashara muslimini, asema mmoja katika wema waliotangulia kuhusiana na Umar ibn Abdul Aziz, alipokuwa ni mwenye kufikiwa na mauti aliambiwa, kwa nini wewe ni khalifa wa Uislamu usichukue mali kutoka hazina Baitul Mal ukapatia waumini? Umar ibn Abdul Aziz alikuwa mmoja katika makhalifa wa Uislamu, na katika mauti ilipomfikia hali ya sakaratil maut, akaambia, wewe watoto wako hujawachia kitu na Baitul Mali iko katika mikono yako, kwa nini usiwapatie mali ili wapate kuishi vizuri baada yako? Lakini hii mali ni mali ya Waislamu, ni mali ya waumini. Akawa yuishi na aya hii, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin, kwa hakika wali wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeshukisha kitabu, wa huwa yatawalla as-salihin, na yeye ndiye anayekuwa karibu na wale ambao wanakuwa waja wema. Akawa ni mwenye kusema aya hii imenifundisha ya kwamba watoto wangu wakija wakiwa waja wema watakuwa ni watu wazuri na Mwenyezi Mungu atasimama nao, lakini nikiwa ni mwenye kuwaibia mali kutoka Baitul Mal nikawapatia, basi hawawi ni wenye kubadilisha maisha yao, bali watakuwa ni wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ni mwenye kuishi na aya hii ya kwamba walio Mwenyezi Mungu, anayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu, pindi Allah subhanahu wa ta'ala ameshukisha kitabu chake, Mwenyezi Mungu ukiwa wali wake, basi utaishi maisha mazuri na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Akawaita watoto wake vijana 12, akawaambia, siwezi kuwapatia mali ambayo si kwa yenu, lakini nawabashiria mkiwa waja wema mtakuwa ni wenye kufanikiwa. Akawasomea aya hii, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Na naam, wakaishi kwa aya hiyo. Walipoishi kwa aya hiyo, basi wakawa ni wenye kuwa waja wema, na baada hapo Mwenyezi Mungu akawafungulia milango ya riziki ya khair. Ayuha alahibba, Qur'ani itabadilisha maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba Qur'ani imeshukishwa na tuamrisha tuwe ni wenye kuyazingatia yale ambayo anayotuambia. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu nanzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Kitabu imeshukishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitabu ukiisoma
na ukaizingatia na ukayatekeleza mafundisho yake, italeta baraka kubwa katika maisha yako. Mubarak. Na hatua ya kwanza kuweza kupata baraka ya Qur'ani, liyadabbaru, Allah atoa amri tuyazingatie yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia. Na ukiyazingatia yale Mwenyezi Mungu anayokuambia, utapata mafunzo mengi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allah jalla fi'ala asema, na Qur'ani hii imeshukishwa juu yetu sisi, juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ndani ya hiki kitabu kila kitu kimewekwa wazi. Kwa yeyote ambaye anayetaka kunufaika na Qur'ani, hatua ya kwanza ni kwamba ayazingatie mafundisho yaliyomo katika kitabu cha Allah. Na Mwenyezi Mungu amewakemea wale ambao wanaoisoma Qur'ani au wanapata kuisikiza Qur'ani na wasiwe ni wenye kuyazingatia mafundisho yake. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kwani hawa hawazingatii mafundisho ya Qur'ani, ama nyoyo zao zimepigwa muhuri, zimepigwa kufuli, hawezi kuyazingatia mafundisho ya Qur'ani? Hapa pana swali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia tuzingatie mafundisho ya Qur'ani, at-tadabbur bil-Qur'an, yamaanisha nini? Ulama wamepatia taarifu wakasema, maana tadabbur al-Qur'an huwa at-tafakkur wa at-ta'ammul fi kalam Allah li ajli fahmi wa idraki ma'anihi wa hikamihi. Kuizingatia Qur'ani maanake ni kuisoma na kuiangalia kwa undani maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafahamu, na kule kufahamu kwa, na kule kuifahamu mafundisho ya Qur'ani ni uweze kujua maana yake ya undani na hikma inayopatikana katika mafundisho haya. Maashara wa muslimini, unapoisoma Qur'ani kwa kuizingatia utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Lakini ikiwa utaisoma Qur'ani na huzingatii maana yake na hujui maana yake na hutaki kufatiliza na ukawa ni mwenye kutaka kujua Mwenyezi Mungu aniambia nini, basi utakuwa umefeli. Kwani ukisoma Qur'ani kuna baraka, lakini baraka huwa zaidi pindi unapoipatia wakati kitabu cha Mwenyezi Mungu, ukajiuliza ujumbe huu umetoka kutoka Mwenyezi Mungu, Mola wangu yeye aniambia nini? Walillahi almathalu al-a'la. Leo ukipata barua kutoka mmoja katika marais wa nchi ya kidunia katika dola za Kiislamu, mathalan ukapata ujumbe kutoka rais wa nchi ya Turki ya Erdogan, akakuandikia ujumbe kwako hususan, na ujumbe umetoka kutoka rais wa Uturuki, ukaipokea ukaambia kwamba kupitia embassy safari Uturuki wakakutafuta kwambie tuna ujumbe wako umetoka kutoka rais wa nchi, ukifungua barua ile imeandikwa katika lugha ya Kituruki, hamu yako inakuwa vipi kutaka kujua nani ajuae lugha ya Kituruki aweza kunieleza maana yake? Walillahi almathalu al-a'la. Qur'ani ni ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu. Je, ushawahi kujiuliza Mola wangu yaniambia nini mimi? Ni ujumbe kutoka mfalme wa wafalme. Ni ujumbe ambao ni manufaa, ni ujumbe ambao ndani yake kuna manufaa kwako na kuna mambo ambayo itakueleza vipi utafaulu duniani na utafaulu akhera. Ayuha alahibba, kwa wale ambao wanaisoma Qur'ani na hawawi ni wenye kuyazingatia maana ya Qur'ani, basi pia wao wana kasoro katika kuisoma Qur'ani na kuifuata Qur'ani. Asema Imam Al-Qayyim rahimahullah alipokuwa kifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu katika surah Al-Furqan, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, pili mtume Mwenyezi Mungu analamika kwa Mola wake asema, ya rab, ewe Mola wangu, kwa hakika watu wangu wameihama Qur'ani. Akaeleza ya kwamba jinsi ya kuihama Qur'ani imekuja katika njia tofauti tofauti,
na moja katika njia kuihama Qur'ani yasema qala yaqul ibn qayyim fi naw'i ar-rabi' min anwa'i hijrat al-Qur'an hajri tadabburihi wa tafahumihi wa ma'rifati ma arada al-mutakallim bihi min ni mtu aliyosoma Qur'ani lakini hajui yule ambaye alimtumia ujumbe amwambia nini na ma'a al-asaf ash-shadid hii ndio hali ya wengi katika Uislamu utakapojua maana ya Qur'ani na ukazingatia mafundisho yake itakuathiri kwa kila njia itakuathiri katika imani yako imani itakuwa ni yenye kupanda pindi utajua Mwenyezi Mungu akwambia nini Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun Qur'ani itakuathiri itaathiri moyo wako na imani yako itapanda na kuongezeka lakini imani hii kupanda na kuongezeka ni mpaka ujue Mwenyezi Mungu akwambia nini Qur'ani itaathiri maisha yako bali utakuwa ni mwenye kutokwa na machozi pindi unapojua Mwenyezi Mungu akwambia nini Mwenyezi Mungu asema wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin pindi waliposikia maneno ya Mwenyezi Mungu maneno ambayo ameshukishiwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakawa ni wenye kuyafahamu tara a'yunahum utaona macho yao wanakuwa ni wenye kububujikwa na machozi kwa yale waliopata ya haki na ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu kisha wanasema ewe Mola wetu tujalie tuwe katika wale ambao walioshuhudia khairi hii Qur'ani hii unapoisoma haiathiri moyo wako na macho yako bali hata saa zingine wasikie ukisisimukwa pindi Qur'ani inaposoma je hamujahisi namna hii pindi imamu wetu alipotuswalisha alipoisoma Qur'ani Allah asema taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum wanasikia kusisimuko katika ngozi zao kwa nini kwa sababu Qur'an imewaathiri na athari hii inapopatikana katika maisha yako basi utakuwa ni mwenye kubadilisha maisha yako kwa sababu kila unaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu utataka kujua Mwenyezi Mungu amesemaje na mimi naweza kuitekeleza vipi katika maisha yako nani kati yetu angetamani Qur'ani imuathiri katika maisha yake nani angependa kuna aya moja nitawasomea aya hii inatupa mwongozo kwa mtu yeyote ambaye angetaka Qur'ani imuathiri katika maisha yake Allah sema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid kwa hakika Qur'ani hii ni kumbusho na itakuwa ni yenye kubadilisha maisha mtu pindi atakuwa ni mwenye kukumbushwa na ili makumbusho haya uweze kuyapata basi jambo la kwanza uwe ni mwenye kuipokea kwa moyo wako uwe tayari kuipokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu liman kana lahu qalbun ay alqalbul hayy alladhi yaqilu anillah moyo uliokuwa hai iliyokuwa na imani iliyokuwa na takwa itakuwa sababu ya wewe kuathirika liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a juu yake uwe ni mwenye kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa umakinifu na ukiwa ni mwenye kusikiza wa huwa shahid na moyo wako uwe ni mwenye kusikiza kwa moyo wako waisikiza Qur'ani kwa masikio yako na waisikiza Qur'ani kwa moyo wako haya yakipatikana katika maisha yako na nyoyo zetu ziko tayari kupokea mafundisho ya Mwenyezi Mungu basi Qur'ani itatuathiri Qur'ani itabadilisha maisha yako Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuathirika kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu nitatoa mifano mbili katika maisha yake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema Siku moja nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam
aliweleza kwamba kuna baadhi ya masahaba wanajua Qur'ani kuliko wengine, na kama mimi siko, nendeni kamtafuteni Abdullah ibn Mas'ud na Ubay ibn Ka'b na Salim mola Abi Hudhaifa na sahabi wanne. Nendeni, kama mimi siko mwataka kujua Qur'ani muhifadhi, nendeni kwa hao, watakuwa ni wenye kuwasomesha. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu asema, siku moja nimekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaniambia, qala lin nabiy sallallahu alayhi wasallam iqra alayya, soma nataka nisikize Qur'ani. Ibn Mas'ud akasema, qultu ya Rasulullah aqra alayka wa alayka umzi, je itakuwaje nipate kuisoma Qur'ani mbele yako waniambia nisome na Qur'ani hii ilishukisha kwako? قال صلى الله عليه وسلم نعم إني أحب أن أسمعه من غيري من أتمنى أن أسمع من غيري أن أسمع إلي أن أبتك وأثريك جيبه وقتي أمد كتاب من يزم وإسكيز قرآن بس تقوم يميقا أنتم يوانكم محمد صلى الله عليه وسلم. أسمع ابن مسعود فقرأت سورة النساء لكسوم سورة النساء حتى أتيت إلى هذه الآية نكاني من يكسوما نكوين دليا كسوما مبقى نلقفك آية 41 أنا قسيم من يزمه فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. إتقواج حلياك يا محمد إتقواج حلياك بين لتتقبلت أمة وطور شهيدي, je uliwafikishia ujumbe ama hujawafikishia? Na wewe pia tutakuleta utoe ushahidi kwa umma wako, je ulifikisha ama hukufikisha? Je waliipokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu ama hawakuipokea? Hali hiyo itakuwaje siku ya kiyama nitakapokuleta wewe na nitakapoleta umma? Asema Ibn Mas'ud ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam قال حسبك الآن, حسبك توشا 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 سيندله نكشانغا كم بآية مواثير متم محمد صلى الله عليه وسلم فإذا عيناه تذرفا ما تشوزي نمتوكا متم صلى الله عليه وسلم وسبب وجوة هي سيكو تنبوجا سيكو تسمامي شمبيل الله لا توريزو مسؤال na siku umma itasimamishwa mbele ya Allah na watoa ushahidi. Na sisi tukisimama mbele ya Allah tutatoa ushahidi kwamba mtume alifikisha, nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha ka nahariha la yazigu anha illa halik salamatu rabbi wa salam. الرسول صلى الله عليه وسلم قرآن ilikuwa kimwathiri, na alipokuwa akisoma قرآن ilikuwa kimwathiri yeye mwenyewe, huko akiwasikiza wengine ya mwathiri, na mara anaposoma yeye mwenyewe ina mwathiri. Asema Abdullah ibn Amr ibn As kwamba siku moja mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisoma قرآن akiswali, katika hali ya kuswali akawa ni mwenye kusoma قول يا نبي الله عيسى سيكو يا قيامة كسما ميشو مبيل يا مني زيبكو بين نبي الله عيسى أتوليزنا الله أأنت قلت للناس أنت قلت للناس اتبعوني أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك. نبي الله عيسى توليزو ويلو ليبيا وتوقع بدوين na umabudu mamako. Nabi Allah Isa atasema subhana ma kuntu lahum illa ma amartani bih, mimi sikuambia kando na yale ulioniamrisha nini, wakuabudu wewe, na wala siku moja sijawahi kusema kwamba niabudu mimi wala mwabudu mamako. Katika hali ya hoja na kupeana hoja, Nabi Allah Isa atasema mimi niko mbali na hawa, in tuadhibhum fa innahu ibadu وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم, ukiwapatia adhabu na ukamgiza motoni
ni waja wako Mwenyezi Mungu, si waja wangu. Wewe ndio muweza wa intaghfir lahum, na ukiamua wasamehe, fa innaka antal azizul hakim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona hali nzito ya siku ya kiyama, na pindi mitume wa Mwenyezi Mungu wanajieka mbali na vituko vya umma wao, Ar-Rasul hakutaka awe ni mwenye kuwafanyia hivyo umma wake, akawa ni mwenye kulia kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Abdullah ibn Amr, farafa yadayhi wa qala, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, wa baka. Akawa ni mwenye kusema, e Mola, umma wangu siku hiyo, umma wangu siku hiyo, umma wangu siku hiyo, nataka uninusuru, umma wangu nisiwaache. Alinipenda na alikupenda. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kulia na anyanyua mkono, haongezi kitu, jumla anayosema, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Kilio cha mtume wa Mwenyezi Mungu kilipo kithiri, Allah alimuita Jibril akiwa juu ya kiti chake cha ufalme, akamwambia, ya Jibril, idhhab ila Muhammad fasaluhu ma yubkik. Ewe Jibril, nenda kwa Muhammad, muulize kwa nini yulia namna hii, na Mwenyezi Mungu ajua kilio chake kimesababishwa na nini. Jibril akaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faatahu Jibril alayhi salam fasalahu, akamuuliza, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe kipenzi cha Allah, kwa nini walia, kilio haya yote ni ya nini? Akasema, ummati ummati. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima qala, akarudi Jibril kwa Allah akamwambia, ya Rabb, mtume wetu Muhammad, mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kilio hicho anachokilia sababu ni kwamba hataki umma wake uingizwe motoni. Allah akasema, ya Jibril, idhhab ila Muhammad, mwambie mtume wangu asilie, nitamfurahisha siku hiyo. Na naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, siku ya kiyama watu wanapoingizwa peponi wataambiwa wasimame safu 120, wasimame safu 120, na ummatu Muhammad katika safu hiyo, kuanzia nabillahi Adam mwenye kuingia peponi mpaka mwisho atakaosimamishwa siku ya kiyama, ummatu Muhammad katika safu 120, wao peke yao watakuwa ni 80 katika 120. Na Allah ametimiza ahadi ya kwamba atamfurahisha mtume wake siku hiyo, wala hatakuwa na huzuni juu ya umma wake. Qur'ani itabadilisha maisha yako. Alipoathirika mtume wa Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuomba, akawa ni mwenye kupewa yanayomfurahisha. Si mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, hata masahaba Mwenyezi Mungu, hata masahaba mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ikishuka aya ikiwaathiri na wakiamua kubadilisha maisha yao kwa sababu ya aya moja, na walikuwa kibadilisha uamuzi waliofikia kwa sababu ya aya moja. Allah jalla fi'ala katika qissati ifk, ilipokuja fitna, aliposingiziwa umul mu'minina Aisha ya kwamba amezidi, na uvumi ulipoenea, na katika wale ambao waliokuwa ni wenye kueneza uvumi huo alikuwa ni kijana julikana kama Mistah ibn Athatha radhiyallahu anhu, alikuwa ni jamaa yake Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mamake Mistah
ndio mamake mdogo wa Abu Bakar as-Siddiq. Yeye na Abu Bakar as-Siddiq mama zao ni mandugu. Na Mistah alikuwa hana mbele wala nyuma. Alikuwa kiangaliwa na kusimamiwa na Abu Bakar as-Siddiq. Na kwa bahati mbaya alikuwa katika wale ambao walioeneza uvumi juu ya binti yake Aisha mke wa Mtume alipozuiliwa na kuambiwa kwamba amezini. Mistah akawa amemudhi sana Abu Bakar radhiallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam iliposhuka mwelekeo kutoka Mwenyezi Mungu juu ya hii kisa, Allah asema ولا يأتل أولي الفضل ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. الله سيما نواسي ولي أنبوا ونوفني ويما جمازاو كتيكا قربزاو أنبوا هوانا ويزونا ومفني هجرة wasiwe ni wenye kuwakatia khairi walikuwa kiwafanyia, waendelee, waliafu na wasameheni, waliasfahu na anzeni upya. Kisha Allah yuuliza katika Qur'an, ala tuhibbuna yaghfir Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Je, hamupendi Mola wenu wasamehe? Basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma, mwingi wa huruma. Abu Bakar radhiyallahu anhu aya hii kamwathiri kwa sababu alijua hiyo kusudiwa yeye, na huyu aliyemsaidia na kumfanyia wema ni mtoto wa mamake mdogo. Huyu aliyemfanyia wema amemuudhi, bali alifurahia kusikia kwamba Aisha amezini, ili hali ilikuwa ni uongo, bali alichangia kueneza uvumi huo. Kwa nini amsaidie ili hali amemuudhi namna hii? Lakini Mwenyezi Mungu aliposema ala tuhibbuna yaghfir Allahu lakum, kwani nyinyi hamna makosa, hamngependa ni wasamehe na nyinyi makosa yenu? Basi wasameheni. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema bala wallahi inni uhibbu an yaghfir Allahu li, bala bila shaka ningependa Mwenyezi Mungu nami anisamehe. Basi kwa sababu ya aya hii alibadilisha uamuzi wake, akawa ni mwenye kurudi kusamehe, akawa ni mwenye kurudi kumsaidia. Maashara al-Muslimin, hali ya Umar radhiallahu anhu pindi alipokuwa akisikia Qur'ani alikuwa ni mwenye kuathirika.